Ah, leo kwani leo umetoka job mapema aje? Ati? Leo umetoka job mapema aje? Haki. Atakuwa na kazi mingi, Martin. Huku ndio home. Huku ndio home. Eh, mazee huku si masosi ndio wanaishingi huku bana. Si nikubariki wanakuambia? Eh, mazee hiyo ni fiti. Alafu sasa ni aje? Kiazi. Naweza hata mimi niingie ni nikae mahali masosi wanakaanga bana. Ukifika hiyo league utakaa. Kwani si yuko hiyo league? Bado hujafika. Kwanza hebu acha niweke helmet hapa. Unajua pengine wewe unaona helmet, hujaiona uso yangu. Siti ni handsome sana. Oh, pole. Sorry. Alafu sasa ni aje? Aje. By the way ni aje. Unaweza sasa leo at least ukue serious bana. Kiazi. Unajua nimelima sana. Na nafikiria leo naweza vuna bana. Si understand. Fanua. Si leo na sasa. Si unajua lazima saa zingine uonge ki lugha yenye imejificha kiasi. Si lazima uweke maneno wazi. Oh, si leo unaweza nipea kakitu. Kakitu? Eh. Kuingagani? Leo tuende hata tuchape hata ka slipova moja tu. What do you mean? Niko tayari kuacha job saa hii. Si leo. Si leo ni mwaka gani? Ikifika tu nitakwambia, kuwa tu mpole. Yaani sasa nikuulize. Hizi masiku zote nimeshinda nikikuja hapa, sasa mimi kazi yangu ni kulisha ng'ombe na wakukamua wako, ama unamaanisha aje? Nasema kuwa tu mpole, siku ikifika hivi nitakwambia. Sasa nikuwe mpole mpaka lini? We na we, acha hizo, unaona hata venye, sasa upige luku hivi, ama unaona nikiwa nimebava maslippers ama ni aje? Inakani kama aturaimu. Ah, ile nini, pale unajua ayangaliangi hizi manini. Pale unajua lazima ukifikisha goal ni hivyo. So cheza tu kiwewe. Nimesema sina do leo. Sawa. Nifika hiyo step. Sawa. Nipe do zangu basi mimi niishiange. Una pesa sasa hivi? Ati una pesa? Ukae kwa nyumba kama hizi alafu niambie una do, wewe na wewe acha. Una pesa, utaki kuangusha mali. Sasa unatakaje sasa bana? Nimesema sina pesa. Uko na nini? Na nikipata pesa ndakulipa. Sasa kwani unafikirianga hii tanka hapa mtu ana saa hii ona hata gari haina kitu. Nikojoe hapa niendeshe pikipiki, niende nibebe custom. Mimi ningekuwa na do mingi aje singekuwekea hiyo mafuta. Ah, wewe na wewe kwenda na huko hata mnajifanyanga maslei queen hapa na hakuna pesa yetu ndio mnakula na ng'ombe. Sana sana hata dudu yenyewe ni ya loan. Pumbavu kwenda huko. Choke. Huko siniletee ng'ombe.